Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga Shingo Bakari Shingo ni miongoni mwa watu wameweza kufika katika eneo hili. Hapa kuna changamoto kidogo ya kivuko kwa wananchi wa maeneo haya, lakini pia kwa nguvu zao na jitihada zao wameweza kupambana na kuweza kutengeneza makaravati. Diwani pamoja na mbunge waweze kufika, waweze kuwapa support kuongeza makaravati mengine. Pembeni yangu niko na Shingo Bakari Shingo, lakini kulia kwangu pia niko na diwani. Nataka pia niweze kuzungumza nao jinsi gani wanavyoweza kuvutiwa zaidi na wananchi, lakini pia waweza kufika site. Na sisi kama media tunashukuru zaidi kwa kama viongozi wa Amweni, viongozi ambao wanafika site moja kwa moja, sio viongozi ambao wanakuta ofisini. Mdoto kaenda ofisini wakuta, lakini wao ni watu ambao wanaingia ofisini na kutoka kwenda kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinakumbana katika wananchi. Kiongozi, kwanza tukupe hongera sana. Wananchi wa Ukonga wameweza kupa ridhaa kwenda kuwatumikia na unaonyesha kwa vitendo, kwa maana tayari ushafika katika maeneo ya Golani kuja kuangalia changamoto za miundombinu. Hongera sana kwa hiyo. Asante sana, asante sana. Okay, labda una kipi sasa cha kuambia wananchi ambao ni wakazi wa maeneo haya kulingana na changamoto ambazo zimejitokeza mahali hapa? Kwanza nashukuru kwa mwenyekiti wetu wa mtaa na wakazi wa eneo hili kwa juhudi ambazo wameonyesha. Lakini pia naomba pia kwa makusudi kabisa wananchi wajue ofisi ya mbunge inapatikana kwenye ofisi ya mtendaji kata, kata ya Pugu. Wafike kwa karibu, washauriane na wenyeviti, washauriane na madiwani. Kila linalowezekana tukutane kwa pamoja. Maana unaweza kusema ile haliwezekana kwa sababu hujasema ilikuwa haliwezekani. Kwa hiyo nawapongeza sana na nipo hapa, nimepata taarifa hii nikasema twende asubuhi. Leo ni siku yangu ya mimi kukutana na wananchi ofisini kwangu. Lakini tukasema kwa sababu ratiba kukutana na wananchi ni kuanzia saa 4, tutumie kabla ya saa 4 tufanye mambo mengine. Kwa hiyo tuko hapa na komredi wangu diwani wa kata yetu. Wananchi wametupa changamoto na sisi tumesema tutachangia nguvu tulionayo. Tumemwambia mwenyekiti kesho aje achukue kiasi fulani cha pesa. Na hiki sio cha mfuko wa jimbo. Hiki ni cha kwetu. Unajua kiwa kiongozi ndio maana yake, yani kama vile mzazi kwa watoto. Tunatafuta namna ya kupata pesa wakati tunasubiri baadhi za mfuko wa jimbo, lakini haya madogo madogo tuyafanye. Sawa, kwa hiyo kesho mwenyekiti mabegi achukue pale kiasi cha pesa, waanzie wakati tunatafuta namna ya kukamilisha hiki kivuko chetu hapa. Lakini pia maendeleo huwa hayana chama. Kwako wewe Bakari Shingo, unajisikiaje sasa kuona kwamba unafanya kazi pamoja na Frank Mang'ati? Tunajua kwamba wewe umetoka katika chama ambacho sio chama tawala, lakini pia mmeweza kushirikiana wote kwa pamoja kwa ajili ya kupambana juu ya changamoto za wananchi. Kwako wewe inaleta taswira gani? Mimi sioni changamoto. Kwa sasa wote ni watu wazima. Yaani Mang'ati kaingia kijua ni wa CCM, mimi nimeingia kijua na ACT. Lakini wote kwa pamoja huwa nasema tukipigiwa kura na wanachama wetu peke yake. Na kuna watu ambao hawana vyama kabisa na ndio wengi kwa takwimu tulizo nazo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tulikubali tukipata hizo dhamana tutakuja kutumikia bila kuendeleza itikadi zetu za vyama. Ndio maana leo tupo hapa. Na 90% naweza nikasema kwamba viongozi wengi ukiachana na diwani, wenye viti walikuwa wengi umetoka chama tawala, lakini mbunge wetu wa jimbo la Ukonga umetoka chama ambacho sio tawala. Kwako wewe inaleta taswira gani namna kwenda kushirikiana nao kwenda kutatua changamoto za wananchi? Kwanza mimi na uzoefu. Nimekuwa mwenyekiti wa mtaa Gongo la Mboto nikiwa sina wajibu ndio kana chama changu.